ya magoti kuweza kuomba dua. Anapiga penalti ya kwanza ni Benjamin Ramadan. Benjamin Ramadan kupiga penalti ya kwanza. Upande wa Tanzania. Benjamin Ramadan, jezi nambari 16. Benjamin Ramadan. Ni nini ambacho atakifanya Benjamin Ramadan? Kumbuka aliingia kama nguvu mpya. Benjamin Ramadan kule Tabora, kule Dodoma wanampigia dua. Benjamin Ramadan anafunga penalti ya kwanza ya Tanzania. Anafunga penalti ya kwanza ya Tanzania na kuamsha ari na hamu ya Tanzania kuelekea katika hatua ya finali. Kijana Benjamin Ramadan ameingia kama nguvu mpya, jezi nambari 16 mgongoni, ukipenda 16, na angalia jinsi alijikunja kwa uzuri kabisa, akamwangalia Wanzala na kakaaje. Wanzala akamtuma pembeni kushoto, akaweka pembeni kulia. Mwisho wa siku Tanzania 1 Kenya 0, lakini Kenya inakuja kupiga penalty yake ya kwanza kabisa, na mhusika mkuu si mwingine isipokuwa ni Collins. Collins Amondi dhidi ya Anthony Mpemba. Penalti ya kwanza ya Kenya. Collins na Mpemba. Collins na Mpemba. Collins anafunga. Wote ambao wamefunga matuta ya kwanza haya, wote waliingia kama nguvu mpya kwa timu zao. Collins akiingia nguvu mpya kwa Kenya, naye akiingia Benjamin Ramadan nguvu mpya upande wa Tanzania bara. 1-1 wanapiga penalti ya pili di Tanzania. Mwite Said pia, huyu ni nguvu mpya. Said nguvu mpya na Ibrahim Wanzala. Wanjala anapiga penalti ya pili kwa Kenya. Super Kapita alionyesha uongozi kwa mechi zote tatu na hii ya nne. Amos Wanjala na Anthony Mpemba, kitu gani ambacho atafanya Amos Wanjala? Wanjala
anacheka na nyavu, anafunga Hijalida. Aliweka chini kwa chini Hijalida, lakini Ibrahimu Wanjala, Wanzala huyu alikuwa tayari amesha kuiona ngoma ile, lakini mwisho wa siku ikawa imemtangulia kupita. Alikuwa ameiona kwa katika maeneo mazuri kabisa. Huyu ndo mwenda kasimama kama shujaa wa Kenya. Subiri tu. Penalti ya tatu kwa Kenya ni Stanley Omondi. Stanley Omondi na Anthony Mpemba. Huyo ndiye ambaye anaenda kupiga penalti ya tatu kwa Kenya. Anaenda kupiga penalti ya tatu kwa Kenya. Kenya wamefunga penalti zote mbili za kwanza. Stanley Omondi dhidi yake na Anthony Mpemba. Stanley Omondi aendelee kuongoza wa Kenya. Stanley Omondi anapiga penalti ya tatu kwa Kenya. Omondi anampa kipa pia na yeye. Anthony Mpemba anaiweka Kenya kwenye shinikizo. Sasa kila mmoja kapiga tatu, kila mmoja kakosa moja. Stanley Omondi alikuwa ukimwangalia uso wake kabla kwenda kupiga lile tuta, alikuwa tayari ni kama hajiamini, jiamini sana, na anapiga hafifu sana na kwenda mkononi mwake Anthony Mpemba, kipa nambari moja wa Tanzania bara. Sasa inaoana ni mawili kwa mawili, tuta la nne. Tuta la nne kwa Kenya.